Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji pote pale ulipo katika Stories of Power Media. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani na nakutangazia moja kwa moja kutoka hapa Addis Ababa Ethiopia ambapo nitakuwa nakupashia habari zilizogonga vichwa hapa barani Afrika katika wiki tunayoimaliza. Karibu. Habari zetu zinaanzia hapa nchini Ethiopia. Kamishna wa Jimbo la Tigray Bwana Mitiku Kasu ametangaza kwamba hakuna hata mtu mmoja amefariki kwa njaa kutoka hapo kwa Jimbo la Tigray. Bwana Kamishna Kasu ametoa tamko kutokana na habari zilizokuwa zimetangazwa na Umoja wa Mataifa kwamba kuna watu zaidi ya 150 wamefariki katika Jimbo la Tigray kwa sababu ya njaa. Djibouti. Rais wa Misri Bwana Abdul Fattah al-Sisi na rais wa Djibouti Bwana Ismail Omar walifanya mazungumzo kwa njia ya simu kuhusu bwawa la Grand Renaissance Dam la hapa Ethiopia. Rais wa Misri na rais wa Djibouti wamekubaliana kwamba ili kuendelea kwa usalama katika eneo ambalo lina mzozo wa Grand Renaissance ni lazima kuwe na mazungumzo. Ikumbukwe kwamba Grand Renaissance Dam ama bwawa la Grand Renaissance Dam limekuwa katika mazungumzo kipindi cha miaka 9 iliyopita. Na bwawa hilo ambalo linajengwa na nchi ya Ethiopia inakadiriwa kuwa litakuja kubadilisha mfumo wa maendeleo hapa nchini Ethiopia na nchi nyingine mbalimbali hapa barani Afrika. Lakini pia nchi ya Misri inahofia kwamba kutokana na maji atakayotumika katika bwawa hilo kwamba inaweza kuwa na ukame wa maji hapo nchini Misri. Somalia. Serikali ya Somalia na bunge la Somalia wamesaini mkataba wa kumwacha rais wa Somalia Bwana Farmajo kuendelea kwa madarakani kipindi cha miaka mingine miwili inayokuja. Makubaliano haya yametokea, ikumbuko kwamba hapo nchini Somalia ilikuwa inabidi uchaguzi utokee miezi miwili iliyopita, lakini uchaguzi haukufanikiwa kutokea kwa sababu ya mizozo kati ya viongozi wa jimbo la Puntland na Somaliland na serikali ya Somalia. Kenya. Mpango wa kufunga kambi za wakimbizi hapo nchini Kenya ambazo zinakadiriwa kuwa na watu 403,000 za wakimbizi kutoka mataifa 15 ya hapa barani Afrika umebadilishwa kutokana na Umoja wa Mataifa kuomba serikali ya Kenya kwamba wapewe siku nyingine za kujaribu kutafuta namna mahali pa kuwaweka wakimbizi hao. Na ikumbuko kwamba serikali ya Kenya ilitangaza kwamba imeipa siku 14 Umoja wa Mataifa ili wawe wamefunga kambi hizo kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Somalia na Kenya. Wakimbizi wanaoishi katika kambi hizo wengi wao ni wa Somali. Lusaka, Zambia. Chama ambacho kiko madarakani hapo Lusaka, Zambia kimemteua tena Bwana Edgar Lungu kugombea nafasi ama kinyang'anyiro cha urais katika muhula mwingine. Kutokana na ripoti zilizotolewa na chama hicho ambacho kinajulikana kwa jina la PF ni kwamba Bwana Edgar amefanya kazi nzuri, kwa hiyo ni vizuri akapewa nafasi tena ya kuweza kugombea kinyang'anyiro cha urais hapo nchini Zambia katika uchaguzi unaokuja mwezi wa 8 tarehe 12. Congo Brazzaville. Bwana rais wa hapo Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso amechaguliwa tena kuwa rais wa hapo nchini Congo Brazzaville kutokana na ripoti zilizotujia katika wiki hii tunayoimaliza, na pia kuapishwa kuwa rais miaka mingine mitano inayokuja. Bwana Denis Sassou Nguesso amechaguliwa kwa kura 88 hasilimia kutokana na uchaguzi uliopita wiki mbili zilizopita hapo nchini Congo Brazzaville. Bwana Denis Sassou Nguesso amekuwa madarakani katika kipindi cha miaka 36. Burkina Faso. Aliyekuwa rais wa hapo nchini Burkina Faso Bwana Blaise Compaore ameshtakiwa kuhusu mauaji ya aliyekuwa rais ama shujaa wa Afrika Thomas Sankara. Kutokana na habari zilizotolewa hapo nchini Burkina Faso ni kwamba Blaise Compaore alihusika moja kwa moja katika mauaji ya aliyekuwa rafiki yake Thomas Sankara. Thomas Sankara alikuja kuuawa tu baada ya kupinduliwa miaka ya 1987 hapo nchini Burkina Faso.
Afrika Magharibi. Shirika la ufanya kazi bora la hapo Afrika Magharibi limeitangazia nchi za Ulaya zote kwamba inabidi waangalie malipo ya watu wanao vuna ama wanao panda zao la kakao kwamba wanapata malipo yanayofaa. Nikumbuke kwamba zao la kakao ambalo tunalipata, tunapata coconuts, ndio linatoka katika nchi za hapo Afrika Magharibi. Nchi zinazotoa 70% ya zao la kakao ni nchi ya Ivory Coast, Nigeria, Cameroon na Ghana. Na mwisho katika michezo, Tanzania. Klabu ya Simba ilicharaza magoli matano klabu ya Mtibwa Sugar katika wiki tunayoimaliza na kuipa nafasi ya Lobo kuingia katika kinyang'anio cha final ya michezo inayoendelea hapo nchini Tanzania. Na huyo ndio mwisho wa habari tulizokuandalia kutoka hapa ndani ya studio za Prime Media Addis Ababa Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mtetezi, mwanaharakati, pia mkereketo wa lugha ya Kiswahili. Tutaonana kunapo majaliwa. Kwa heri.